Siku ya sita kamfanya mwanadamu. Mungu kaona si vema mwanaume awe peke yake, basi kamfanyia mwanamke kutoka ubavuni wake. Akamlaza Adamu katika usingizi mzito, akatoa mkewe Hawa kutoka ubavuni wake. Akamlaza Adamu katika usingizi mzito, akatoa mkewe Hawa kutoka ubavuni wake. Kwa ubora wa kazi yake, siku ya sita kamfanya mwanadamu. Mungu kaona si vema mwanaume awe peke yake, basi kamfanyia mwanamke kutoka ubavuni wake. Akamlaza Adamu katika usingizi mzito, akatoa mkewe Hawa kutoka ubavuni wake. Akamlaza Adamu katika usingizi mzito, akatoa mkewe Hawa kutoka ubavuni wake. Tushuhudia arusi ya wapenzi wawili, ndugu Steve na Dana, wakifunga fungu za maisha. Twawaombea baraka zake Mungu katika ndoa yenu. Tushuhudia arusi ya wapenzi wawili, ndugu Steve na Dana, wakifunga fungu za maisha. Twawaombea baraka zake Mungu katika ndoa yenu. Zipi wangu mashavu yako kama shada, umbo lako nzuri lanivutia, nitakupenda milele. Wewe Mungu kipenzi, nitakupenda na kuheshimu ndoa yetu. Naahidi mbele ya umati huu, nitakupenda milele. Acha tuongoze katika familia yetu, twalika Roho Mtakatifu akae ndani yetu sisi. Acha Mungu atuongoze katika familia yetu, twalika Roho Mtakatifu akae ndani yetu sisi. Twawaombeni baraka za Mungu asimamishe familia yenu, muwe wakarimu na kukaribisha wageni, mtapata ni baraka. Nuhuni katika maombi, Yesu awe kiongozi wenu. Nuhuni katika maombi, Yesu awe kiongozi wenu. Twawaombeni baraka za Mungu asimamishe familia yenu, muwe wakarimu na kukaribisha wageni, mtapata ni baraka. Nuhuni katika maombi, Yesu awe kiongozi wenu. Twawaombeni baraka za Mungu asimamishe familia yenu, muwe
ni baraka. Ndogo ni katika maombi, Yesu awe kiongozi wenu. Familia yenu muwe wakarimu na kukaribisha wageni, mtapata ni baraka. Ndogo ni katika maombi, Yesu awe kiongozi wenu. Ndogo ni katika maombi, Yesu awe kiongozi wenu. Baraka za Mungu asimamishe familia yenu, muwe wakarimu na kukaribisha wageni, mtapata ni baraka.